Hi and welcome to Dr. Mlelwa's lectures. And for the better performance of your NECTA examination, today we're going to proceed with the second question in the topic of heats. And I'm just giving you just the basic question. Kwa hiyo kwa ajili ya kuonyesha njia kwamba maswali mengine tunayasolve vipi. Kwa hiyo solve maswali mengi as many as possible as you can. Solve maswali mengi as we to really your fitness in physics, and you'll be able to solve many questions that will be given in your examination, internal ndani pia na external examination. Sasa je, tuangalie swala la pili. Hili swala la pili limekuja kwa namna ile ile ya kama swala la kwanza, lakini limekuja kwa jinsi tofauti. Hapa resistance, tulisome swali, anasema the resistance of a thermometer of a limited range of temperature is given by equation R is equal to C over R ni mabano T minus 203. Where C is the constant and T is the absolute temperature, what would be the temperature on the centigrade scale if the thermometer at absolute temperature is T is absolute temperature equal to 203? Tunafanyaje? Maka shakupa R is equal to C U ya T minus 203. Alafu amkwambia temperature T is the absolute temperature ambayo iko tu 300 Kelvin. Ndio kuona nini hapa? Ashakwambia resistance of a thermometer. Maana hii tayari resistance ni thermometric properties. Kama ni thermometric properties, basi kanuni yake itakuwa ile ile. Kwamba kanuni ya thermometric properties iko tu x at theta degrees minus x at 0 degrees centigrade minus x at 100 degrees centigrade minus x at 0 degrees centigrade. Degrees centigrade. Kwa temperature kwa jinsi hiyo na resistance tumepewa hapa. Kwa hiyo hii x ndio hapo, hii R is equal to x. Kwa tutafanyaje hapo? Kuna njia mbili, unaweza ipachika R kwanza kama jinsi ilivyo, au kwa substitute kwanza T uone R itakuwa ngapi. Kwa tukiweka tu substitute kwanza hiyo R ambayo ni sana x at theta is equal to, naingiza mimi equation yote kama hujaelewa hicho kipindi, unaweza kutafuta kipindi cha computing device ambacho unaweza kuweka kwenye description hapo chini ukaangalia hapo tunafanyaje hapo kuingiza hiyo equation yote. Nadhani kuna mtu anajikana kwamba andika tu mbano x minus 203, alafu nasema kwa itakuwa ni c over 300. Kama umeelewa vizuri hapa, baada hapa amekupa tu t moja, na hapa tunataka value za x tatu. Baada hapa aliyokupa hii t ni T ya hapa tu ndo alikuwa. Wake kuna T at this one na kuna T at 100. Kwa hiyo kupata T at R at ambayo ni x is equal to 0 degree centigrade. Maka ni convert 0 degree centigrade iende kwenye news za Kelvin. Maka tunachukua kwenye tunajua 1 Kelvin 1 degree centigrade is equal to 273 Kelvin. Kwa hiyo correlation hii unajumlisha tu hapa ndio hiyo hapa hapa itakuwa ni C juu convert kwenda kwenye centigrade ndio iwe T, afu utaipachika hapo. Maana itakuwa ni
miambili, sabina tatu, minus miambili, na tatu. Napata C is equal to, wako kitu hapa, sifuri mchoni, wako kitu hapa, saba. Kutakuwa ni C over sabini, na wakija ukimalizia hapo kwenye C over miamoja. Ile ala, ala is equal to miamoja, ala is equal to x at miamoja. Kutakuwa kupata nini hapa, wako ni C juu ya kujumlisha kwa 100 kwenye 273 kwa ni 373 utoe 273 203 utoe, kwa itabakia ni 103, kwa itakuwa ala ati x is equal to 100 c over 170. Hiyo hapa hizo na C ambao X tulizo nazo, na kama tunayo hii tayari tushaipata, na hii tushaipata, na hii tushaipata, na hapa zote tunazo. Kwa hiyo kwa kupata temperature atakwambia wapi, what will be the temperature on the centigrade scale. Kupata temperature at centigrade scale is equal to this formula ambao ni X at theta minus x at 0 degree centigrade, alafu x at 100 minus x at 0 degree centigrade, after the times na 100 degree centigrade. Haya, hapo x ndo ala, kwa tasema ni sawa sana kuchukua ndani ya mabano ala at theta ambayo ni c over 97 minus c over 70 over hiyo C over 170 minus C over 70 peke yake mara 100. Kwa kutokea hapa unaweza kuja kupata temperature, baada kutokea hapo C zote utatoa nje hapo zitaisha. Baada ya C ndio kwa hiyo temperature sana anachukua 1 juu ya 97 minus 1 juu ya 70 alafu 1 juu ya 170 minus 1 juu ya 70 mara C over C, maki C nimemtoa nje, anakuja kwa hivi mara 100 degree centigrade. Kutokea hapo C na C wataisha, wataingiza hizo kwenye karibu, unachukua ni 1 juu ya 97 minus 1 juu ya 70, napata hiyo negative 27 juu ya 67 90 over hiyo 1 juu ya 170 minus 1 juu ya 70, napata negative 1 juu ya 119. Na ukiendelea hapo unaweza kupata 27 juu ya 67 90 gawanyi kwa 1 juu ya 119, ya kupata kitu kama hiki ambayo ni 459 gawanya kwa 67 70 mara 100. Ndio kuzidisha mara 100 hapo utakuja kupata jibu in term of decimal. Ukizidisha ile pale kutumia calculator utapata 47.32 degrees centigrade. Na hii ndio jibu lake kwenye hili swali kwamba hiyo absolute temperature will be the temperature on the centigrade scale. Hiyo temperature centigrade scale inakuwa kwa jinsi hiyo, na hivyo ndivyo unazoweza kupata jibu lake. Santeni na tukutane kipindi kijacho. My name is Arnold Amri. Please don't forget to subscribe, na kama utakuwa ukihitaji notes zetu basi zinapatikana. Kwa hiyo tutafute kupitia namba ambazo unaziona, na kama bado hujajiunga kwenye group letu loko Telegram, please tumia link zote kwenye description hapo. Don't forget to subscribe.
Don't forget to like our video if you like it. Tutane kipindi kijacho cha hit, tukiendelea na hit transfer na maswali tutakuwa tukisolve mengi kama tulivyokuwa tukiweza, lakini leo tunakimbizana kwanza tumalize topic. Kwa maswali ya jinsi hii nimeshatangulia mtego na tutaangalia maswali ya jinsi ijayo kipindi kijacho. Asante.